Mwaga mafuta lita moja. Mina kushikia yenye ukienda naye utakuwa na content kadhaa. Lakini nakatoka vlog sai. Dora ni kikumu. Sisi miangu hivi. Mungu hata nilikuwa nimeidu kwa leo, nimeona sita tujafichafua jacket. Haa, si chafu. Unajua bonvenja tusha wae, tumesha fanya... Bada ako, ako nini, bada jarudi. Ako army size. Unajua hata kuona nipo almost more than 800,000 za Kenya. Haa, niambio mtu kwa inaia, he will be here. Millionaire. Millionaire. Ule bibi yake ndiye alimorganize, sio? Ah, uduri alimari US ready. Unajua ndio one another way pia. Na kugeta rack. Ndio ushike imperial sako kwa Kisumu kwa. Sasa roba sisi ni meshi. Ni wazungu. Aha. Si wamenunua imperial. Kwa kwa sarao. Sasa roba kuna pale iko tena Nairobi I think. Eh, Nairobi iko. Hey, si Nairobi ndio ilikuwa main. Si lodging. Mi, ni meshika. Ni content creation ni. Ni ngumu? Watu wanaangalia, mtu anaonanga mtu ameweka video YouTube. Anafurahia kuwatch. Mtu wangepapewa behind the scenes of everything yenye vile ina happen. Hata voice over yenye pia ikuangi raisi. Lakini voice over ukiizoea na iti hapa. Meshika. Imefika minutes ngapi? 2 minutes 30 seconds. Sasa hiyo bado unaweza niki upload kwa YouTube. Bado unaweza stream kwa nini? Unaweza stream kwa nini? Kwa page. Kama sasa hivi nimeingia live nikapata nini ni watu wakaanza ku watch 21 hiyo time umenipigia. So ulikuwa Kisumu live. Niliandika Kisumu live. Eh. Hapo kwa page. Kwanza kukwena na kukwena. Watu wakanza kukuja. Yeah. Ada mi page yangu wanikona. Yo page wanikona wenye kuko strong. Nitaka kushika ile. Dala lakini kuko barabara. Ndawa kushika hii. Ile writing. Ada mi na plan ku kuja Nairobi nikipata kazi. So unajua hiyo kazi. Eh? Ndio kwa kutafia kazi.